wahubiri, wanamwambia una laana bwana ya miaka katika familia, na wanaamini. Tulishaambiwa jamani, babu hawezi kula zabibu mbovu alafu meno ya mtoto yaumie. Sasa hii swala la laana ya ukole ni gani? Mpata hapa hili. Lakini kuna watu wanahangaika sana. Sasa Yesu tumtazame Kayafa huyo ambaye aling'ang'ania sana mambo ya mila, akaacha kuona mwanga wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutazame tena wachache. Hebu tumtazame nani? Pilato. Pilato alikuwa na mamlaka yote. Mmesikia walivyo somea na kutimbia vizuri sana. Alikuwa na mamlaka ya kumwachia Yesu au kuhakikisha na uawa. Hivyo. Na alijua baada ya kusikiliza hayo yote kama hakimu mzuri, 100 kwa 100 alijua Yesu hana kosa. Alijua kabisa. Ndio na maana napiga danadana, nende nikampige vijeledi nini hivyo mtoe nje. Hivyo. Anatafuta namna kumwokoa Yesu, lakini wale jamaa wanakuwa ngangari, wanazidi kupiga kelele. Sasa waliposema kwamba usipomsaliti, usipomtoa huyo tutakushtaki, kwa mabosi wako ufukuzwe kazi, akashtuka. Akashtuka. Akapata woga. Na kwa sababu ya woga wake na kuogopa vurugu, akamwacha Yesu akasulubiwa. Yapo anajua hana kosa. Ndugu zangu, tukoje hapa? Tukoje hapa? Kuna wakati mwingine huwa tunafahamu kitu, taarifa fulani ambayo unajua kabisa ukiitoa itasaidia au taifa au mtu binafsi katika kuleta amani au kupata kitu kilichopotea au hivi. Lakini kwa sababu ya kuogopa gharama au kupoteza muda au kwenda kutoa ushahidi mahakamani, unafunga mdomo. Unapiga danadana tu. Hapo na unakuwa Pilato. Unakuwa Pilato. Kwa hiyo nasema tuwe watu wa kusema ukweli lakini kwa busara. Lakini pia tusiwe wambea. Kila kitu na wei vizuri. Haki itendeke. Mwingine tumone Petro. Petro rafiki mkubwa wa Yesu. Yesu alimpenda sana Petro. Na nakumbuka kitu fulani, Yesu alikuwa na Petro akamwambia, Petro unajua iko siku nitakwenda kuteswa ni wewe. Petro akamwambia, wewe acha maneno hayo bwana wewe. Likitokea nitapigana mpaka tone la mwisho, halitatokea mzee. Wewe una uhakika na mimi? Na hata wanapokuja kumkamata Yesu, mmesikia? Ye Petro wa kwanza kuchomoa panga na kumkamata nani? Markus sikio. Lakini alipoona jinsi kesi ya Yesu inavyokwenda, kwamba oho, huyu mzee atashindwa hii kesi huyu. Baadaye anapoulizwa, "Eh bwana wewe, si huyu jamaa unamfahamu? Alifanyaje?" Alisema ndio. Alimkana tena mara kadhaa. Alimkana. Lakini zuri la Petro ni kwamba jogoo alipoweka, akakumbuka maagano aliyofanya na Yesu, alilia na kaomba toba. Na ndio maana Yesu baada ya kufufuka bado alimfanya Petro rafiki yake, na hata akaishia kumfanya mkuu wa kanisa. Ndugu zangu, hilo kwetu likoje hapo? Hapo kwetu likoje? Tuombe Mungu atupe neema ya kutokuwa wasaliti kwa Mungu na kwa majirani zetu na kwa marafiki zetu. Usaliti mbaya, usaliti mbaya. Na ikitokea tumemsaliti Mungu kwa kukosa amri zake, kwa kutofuata mambo yanayotaka, tutubu mara kama Petro aliyotubu. Na katika levu ya kazi au familia, ndugu zangu, tusaidiane tafadhali. Tafadhali sana. Tusiwe tunasalitiana. Wewe mama usimsaliti bwana wako, bwana usimsaliti mke wako. Kule kazini msalitiane. Mbaya inauma hiyo. Na hasa unaposalitiwa na mtu unayempenda, unayemjali. Mbaya. Mbaya kweli. Kwa hiyo naomba hilo tuondoke nalo leo Ijumaa Kuu, ikatusaidie kusimama zaidi katika njia sahihi. Tuone tena wachache. Yuda, Yuda huyu, Yuda.
Yuda naye alipendwa sana na Yesu, unajua eh? Paka akamfanya mtunza fedha, eh? Akampa fuko ule. Lakini Yuda mwanzoni alikaa vizuri. Mwishoni na yeye alipoona huyu mzee kweli anauawa huyu. Ule uwaziri niliosubiri sitaupata, uwaziri wa fedha. Sasa heri nimuuze bwana niondoke na chochote. Eh, ndio maana anasema angalau kwa shilingi 20,000 namtoa huyu jamaa. Na kweli akafanya hivyo. Akafanya hivyo. Mwishoni pale kuna kitu alichofanya ambacho kizuri kiasi. Alijuta. Kumbe alikuwa na dhamiri hai bado. Aliona uchungu. Akaenda kutupa zile fedha kanisani, mnajua hilo. Lakini hata baada kufanya hivyo akafanya kosa kubwa zaidi, maskini. Alianza vizuri akaishia vibaya. Akaenda kujinyonga, akaondoa maisha yake. Ndugu zangu, mwaka jana tulisikia sikia matukio mengi kidogo ya kina mama kuua watoto wao na wengine hata kujiua baada ya baba kuwa amewatelekeza familia. Pia tulisikia vijana wachache hapa na pale walijinyonga sababu ya shida, matatizo. Naomba niongee na wote ambao mnapitia pitia changamoto na mtapitia changamoto mbele ya safari. Naomba hata siku moja usianze kufikiria kujiua na kuomba sana. Maisha hayo si yako, ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Nenda kaombe ushauri kwa wataalamu, hawa wapo. Kuna mtu ambaye yupo atakusaidia. Na ukikosa kabisa huko, njoo huko kanisani. Mapadi wapo, mimi nipo. Masista wapo, watawa wapo. Tafadhali sana nawaombeeni. Eh. Na wengine wanatumiaga dawa wanaokolewa hospitalini ya kujiua. Usifanye hilo. Narudia, huna mamlaka na mwili wako huo. Ehe, na wale maaskari ye, ambao wale shiriki kumpiga Yesu. Unajua, ungewauliza wangeweza kujitetea. Na kwa haki kwamba sisi bwana tumetumwa. Pilato amesema tumcharaze fimbo huyu, tunamcharaza. Mpaka hapo siwa hukumu. Siwa hukumu. Lakini walifanya na vingine ambavyo hawakuambiwa. Kwa mfano, walitengeneza lile taji la miiba wakamchomia Yesu. Wapi Pilato alisema wamvike taji la miiba? Hakuna. Au wanamtemea mate huyo? Wapi waliambiwa wamtemea mate? Wanamdhihaki? Wapi waliambiwa? Kwa hiyo walifanya zaidi kwa kujifurahisha. Hata ile kanzu yake walichukua. Nani aliwaambia chukua kanzu yake? Tafuta manufaa yao, umeona eh? Ambayo inafanana sana na ile niliyoanza nayo ya ile Adolf Eichmann. Yeye ni kweli angeweza kujitetea, nimeambiwa nifanye hii kazi. Lakini nyuma yake aliipenda tena sana. Kwa sababu gani? Mtu anapokuja kuuawa alichukua vitu vyake, kama na pesa anachukua, kama heroin anachukua, dhahabu anachukua. Kwa hiyo alitajirisha sana. Hapo ndio mambo yanachemka. Hapo ndio mambo yanafanya nini? Yanaenda kinyume chake. Fundisho, tutimize wajibu wetu kwa haki. Tutimize wajibu kwa haki. Eh. Dhuluma tuache. Mbaya kabisa. Mbaya. Na rushwa hivi na nini mheshimiwa yuko pale wanapiga kelele. Mheshimiwa Sande endelea kutukumbusha mambo ya rushwa mabaya sana. Na ngeja juu ya makamu wa rais eh, yuko hapa. Na kundi ambalo